بسم الله الرحمن الرحيم. ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى nakumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini talaka zimekithiri? Hii ndio inwan ya muhadhara wetu wa leo. Kama tunavyojua, ahbabi fillah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sunna ya zawaji katika sunna za maumbile katika huu ulimwengu. Na ndoa ndio ibada ya kitendo pekee ambayo kwamba imepatikana kuanzia wakati wa Sayyiduna Adam alayhi salam mpaka wakati wetu. Ibada pekee ambayo kwamba ni ibada amalia ya kitendo ambayo imepatikana kuanzia wakati wa Sayyiduna Adam alayhi salam mpaka kufikia zama zetu. Ibada kama hii adhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an al-Karim mara nyingine anaiita aya, alama katika alama zake na miujiza katika miujiza yake, akisema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametambua ndoa kuwa ni aya katika ayati zake, bali katika aya nyingine Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala ndoa akaiita ni mithaqan ghalidha, wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, mithaqi iliyokuwa ni nzito. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mkubwa kulitambua jambo kuwa ni zito, basi ni zito kweli. Na ndo maana sharia ya Kiislamu ikalipa umuhimu mkubwa sana swala la ndoa. Ukisoma fiqhi ya Kiislamu utapata robo ya fiqhi inazungumzia masala ya ndoa. Fiqhi imegawanyika mara nne: kuna ibadat na muamalat na qadha, alafu kuna al-ahwalu shakhsiyya ama fiqhu al-usra. Kipengele cha kwanza ama robo ya kwanza inazungumzia ibadat, swala, zaka, hija na mengineyo. Alafu kuna muamalat, kununua, kuuza, kukodisha na mengineyo. Alafu kuna qadha, huyu ameiba, yule amezini, azakumullah, yule amefanya hivi, hukumu gani watapewa? Alafu robo ya nne na ya mwisho
ni al-ahwalu shakhsiyya ama fiqhu al-usra. Robo nzima inazungumzia familia. Hii inatosha kuonesha ni umuhimu kiasi gani sharia imeupa swala la ndoa. Kwa hivyo zawaj ama nikah sio jambo dogo, kwa sababu nasl na kizazi cha kibinadamu kinapatikana kwa kupitia nikah. Mwanadamu huyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa khalifa wake katika ardhi, kwa hivyo kupatikana kwake ni muhimu, na kupatikana kwake ni kwa kupitia nini? Nikah. Kwa hivyo kuna muhimu wa kupatikana na kudumu swala la nikah. Lakini lilasaf shadid, moja katika matatizo sugu ambayo kwamba yapo katika jamii, sawa ni yetu ama jamii zingine, ni kukithiri talaka. Na ndio maudhui yetu ya leo. Talak ni kukifungua kitu ambacho kwamba kimefungwa. Atlaqa sarahahu. Napokuwa umekifunga kitu alafu ukakifungua, ndio kukitwaliki. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ulikuwa umemfunga kwa akdi ya nikah, unakuja kumwachilia, anapata huria yake hawi chini ya dhima yako, inapitia kwa talak. Talak ni kitu mashruu. Sheria imeweka talaka, lakini sheria imeweka talaka kama sababu ya kutatua matatizo makubwa, sio sababu ya kuanzisha matatizo. Ingawa tiba imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi viungo vya mwanadamu, tiba, elimu ya tiba imewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuhifadhi viungo vya mwanadamu. Lakini katika tiba hiyo hiyo kuna kitu chaitwa batra, kukata. Kasikia fulani sukari yake imefika kiwango fulani, lazima akatwe kidogo kidole, lazima akatwe mguu. Kwa nini akatwe? Na tiba ni kuhifadhi kiungo. Kwa nini kiungo kikatwe? Kwa sababu kule kukata mara nyingine huwa ni moja katika njia za tiba. Kuchoma si kitu kizuri, lakini mara nyingine huwa ni moja katika njia za tiba. Kung'oa jino sio kitu kizuri, lakini mara nyingine huwa ni moja katika njia za tiba. Napokuwa tena halisiki, limejazwa, limefanywa nini, litaharibu wenzake, labidi ling'olewe lile jino. Kwa hivyo hii ndio hikma ya kuwekwa talak na sharia, kuwa inapokuwa pande mbili, mume na mke, imefikia kiwango hawaezi tena, haimkiniki tena kuishi maisha ya ndoa, bali wakiwa pamoja balaa inazidi kila siku, basi inafikia kiwango wanaweza kutalikiana. Hii ndio hikma ya kuwekwa talaka, lakini sio kwa sababu yoyote tu mtu unajitolea talaka. Na ndio maana sheria ikalibana sana swala la talaka, na ikamtahadharisha mwenye kutoa talaka, na vile vile mwenye kuiomba ama kuiitisha talaka bila sababu ya kimsingi ama sababu ya kisheria. Ukija upande wa mwanamume ama ukija upande wa mwanamke, na hili ni jambo limeenea katika jamii zetu, jambo dogo tutaitishwa talaka. Tuna harusi, sijui ya kazeni yangu nyumbani ninulie nguo mpya, umeshindwa kumnulia, niache, talaka kwa sababu ya nguo ya harusi tu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia, ayyuma imra'ati sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin fa haramun 'alayha ra'ihatul janna. Mwanamke yoyote ambaye kwamba atamuomba mume wake talaka, min ghairi ma ba'sin, bila sababu ya kimsingi, bila sababu ya kisheria, sababu tafih, pengine sababu ya kijinga kabisa, si kutiliwa maanani, moja kwa moja ataka nini? Talaka. Mtume asema faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke kama huyo ni haramu kwake harufu ya pepo. Sikize makini, sikize kwa makini hadithi ya Mtume. Hakusema ni haramu kwake pepo, amesema ni haramu kwake harufu
ya pepo na imekuja katika hadithi nyingine, harufu ya pepo inasikika kwa umbali wa masafa ya miaka 700 ama miaka 70. Hata ile harufu ya pepo hawezi kuisikia. Kwa nini? Kwa sababu ya kuitisha talaka bila sababu ya kimsingi. Na zimeenea sana. Tukija upande wa mume, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, anasema inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaqin min ar-rijal wa kulla dhawaqatin min an-nisa. Inna Allaha, Mtume anaanza na taukidi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbu, hapendi, kulla dhawaqin min ar-rijal, kila mwenye kuonja onja katika wanaume, wa kulla dhawaqatin min an-nisa, na kila mwenye kuonja onja katika wanawake. Maulama wasema maana ya dhawaq ni oa wacha, oa wacha, na hii ina sababu ya urud. Hadithi kama hii, kuna bwana katika masahaba alioa, baada muda mchache akawacha. Mtume akamuuliza, kwa nini umewacha? Akasema hamna sababu ya Rasulullah. Akaoa tena akawacha. Mtume akamuuliza, umewacha kwa sababu gani? Hamna sababu, amewacha tu mwenyewe, amejisikia kuwacha akawacha. Akaoa mara ya tatu akawacha. Mtume akamuuliza, akajibu vile vile. Mtume ndo akatoa maneno kama haya, akasema inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaq, bali imekuja katika lafdhi nyingine, ingawa hadithi sanadi yake ina maneno, ametaja al-Imam al-Mawardi asema la'ana Allahu kulla midhwaqin mitlaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaani, khatari, inafika daraja ya laana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaani mtu sampuli gani? Kulla midhwaqin mitlaq, kila mwenye kupenda kuonja onja, mitlaq, mwenye kuwacha wacha. Kuna mtu atakaoe asubuhi jioni awache, leo aoe kesho awache, afanya banati za watu ni luuba, ni mchezo katika mkono wake, alafu ajitetea tena na aya Mwenyezi Mungu anakuambia lan nasbira ala ta'amin wahidi, hatuwezi kuvumilia chakula kimoja bana, tutakula wali siku zote, lazima uchanganye siku moja ule chips sijui ule, paka aya za Mwenyezi Mungu zatumika vibaya. Kwa hivyo inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaqin min ar-rijal wa kulla dhawaqatin min an-nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi kabisa mtu sampuli hiyo. Sasa tukiona hadithi hizi mbili ambapo kwamba moja imemlekea mwanamume na moja imemlekea mwanamke, inaonyesha khatari na uzito wa jambo kama hili, na ndio maana imekuja vile vile katika hadithi nyingine, ingawa pia sanadi yake ina maneno kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema abghadhu al-halali ila Allah at-talaq, halali ambayo kwamba inachukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Ni halali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi, bali imekuja katika hadithi nyingine kwa inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na tahdhiri yote hii, pamoja na waid zote zilizotajwa katika hadithi, bado watu wanaichezea. Mtu kitu kidogo tu, chakula kimekosa chumvi, ashatoa talaka. Sijui fulani katika jamaa zako akija tu ataka simama mlango wa nyumbani mwangu, nishakutaliki. Utamzuia vipi mtu kusimama mlangoni? Hata sio kuingia ndani, kusimama mlangoni tu. Tumefanya ni luuba, neno kama hili ni mchezo, mtu alitamka tu wakati wowote, ambalo kwamba ni neno zito. Na baadhi ya maulama walikuwa wakisema lau sio kusomesha fikhi tusingelitamka neno hili. Hatuna budi tu katika kusomesha fikhi tunapokuja katika mlango wa talaka kulitamka neno talaka. Lakini lau sio kusomesha fikhi tusingelitamka kabisa neno kama hili kutokamana na uzito wake. Lakini njoo tuangalie jamii zetu. Njoo tuangalie jamii za Kiislamu. Namna talaka ilivyoenea na nisab percentage zinaongezeka kila siku. Inafika daraja ya hatari kabisa. Katika nchi ya Saudia
Talaka mwaka jana zimefika 1053. 1053. 1053 maana yake ni kuwa kila siku kunapatikana talaka 149. Ni hatari si hatari? Kila siku talaka 149. Hao ni sahali. Ukienda Morocco, talaka mwaka jana zimetoka 100,000. Yani kwa siku moja kunapatikana talaka 278. Ndoa 278 zinavunjika ndani ya siku moja kwenye nchi moja. Hao pia wana afadhali. Twende Masri, Egypt. Mwaka jana kumepatikana talaka 198 na 226. Yani ndani ya siku moja kunapatikana talaka 550 ndani ya nchi moja. Ni nisba kubwa ama si kubwa? 550 kwa siku moja. Sisi huku kwetu pengine tutaona idadi si kubwa, kwa sababu idadi ya Waislamu pengine si nyingi ama si kubwa kama kule, lakini pia tuko katika hatari. Na ikiwa hatujawafikia wale, tukiendelea tutawafikia ikiwa hatutalizingatia hili swala. Talaka za mwaka huu hapa ndani ya mji wetu wa Mombasa, kuanzia Januari mpaka mwezi huu tulioko ndani yake, zimefika 140. Katika nikaha 750, yani ni 18.6%. 18.6%. Si ndogo, ni kubwa sana. Talaka 140 ndani ya mji mdogo kama huu. Tunakwenda wapi? Na lil asafi shadid, ni kuwa nyingi zinapatikana hata watu hawajafikisha mwaka mmoja. Waanza kuoana, wana miezi tu, wengine mawiki, bali tumefika hadi mbaya zaidi. Kuna kitu kinaitwa dhahiratu talaki fi lailati alula. Talaka ndani ya usiku wa kwanza, watu waanza kuoana. Imefungwa akdi hapa, ikifika asubuhi wasikia fulani ashamwacha fulani. Usiku wa kwanza tumefika hapo. Hebu usiku wa kwanza unapotoa talaka wewe, uo umemjua vipi yule mwenzako? Mwanza kuonana. Limetokea katika moja katika miji ya Sham, Syria kule. Kuna bwana amefanya harusi, kaletwa ma DJ, manyimbo. Basi katika nyimbo zilotiwa katika ile sherehe, nyimbo moja mwimbaji wa Kimasri anasema bahibba ki ahmar, na kupenda we punda. Yakuisha sasa, we mtu kishakuwa na pesa za kuweza kuingia studio, basi we maneno yoyote we imba tu. Bahibba ki ahmar, na kupenda ewe punda. Ndani ya harusi yake ashangaa mume, kunani tena punda? Siku ya harusi, siku ya sherehe, anamfuata DJ, amwambia kwa nini unaweka nyimbo hii? Amwambia hii ni talab khas kutoka kwa mke wako, ameniambia niweke nyimbo hii, ameitaja swa. Ashapika pale pale, asema oh, kumbe mimi ni punda kwake. Aliichukua ile ile mic ya DJ, akamwambia nimekuacha talaka tatu. Hata sherehe haijaisha, sio siku ya kwanza, sherehe haijaisha. Tumefikia kiwango hicho ambapo maulama wanasema hakuna mwaka mgumu katika maisha ya ndoa kama mwaka wa kwanza. Ndio mwaka watu wanaanza kujuana. Nyinyi ni watu wawili mnaotoka katika nyumba mbili tofauti, malezi tofauti, maadili tofauti, ada tofauti, mpaka kuweza kupatikana insijam kati yenu, mnahitaji muda kila mmoja msome mwenzake. Sasa ndani ya mwaka wa kwanza inapotoka talaka, hamjajuana bado. Na ndo naona nisba tuloitaja ya Masri, talaka 198,000 za mwaka jana,
ambao kwamba hawajafikisha hata mwaka, wana miezi tu kutoka kuoana, zimefika talaka 1030. Hawajamaliza mwaka hao. Talaka 1030. Hawa hawajamaliza mwaka kabisa. Angalia hatari. Sasa mtu hujamjua mwenzako. Ndio Shuraih al-Qadhi, safari moja anakutana na Malik ibn Dinar. Anamwambia, hebu nieleze kuhusu maisha yako ya ndoa. Shuraih anamwambia, kwa hakika kutoka nioe miaka 20 sasa sijaona hata jambo moja la kuniudhi kutoka kwa mke wangu. Miaka 20. Sisi hali yetu ni kinyume. Mtu atakwambia miaka 20 sijaona siku nzuri kwa mke wangu. Kila siku mateso tu na bala. Asema miaka 20 kutoka nioe sijaona la kuniudhi. Amwambia kivipi? Shuraih anamwambia, siku mimi nilipooa, nilipoingia ndani ya chumba nikawa na swali, mke wangu aliswali kwa swala yangu, yani aliswali nyuma yangu, nikipiga salamu na yeye anapiga salamu. Asema nikinyosha mkono kutaka kumgusa, akamwambia, akanambia ngoja. Akasimama akaanza kutoa khutba, innal hamdalillah amma ba'du. Amwambia, bana sikiza Shuraih, wewe watoka katika watu wako na mimi natoka kwa watu wangu. Ulikuwa unakufu katika watu wako waweza kumuoa, na mimi kuna kufu katika watu wangu walikuwa waweza kunioa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tuko chini ya sakafu moja. Kwa hivyo nijuze nini unachokipenda na nini unachokichukia, ili nifanye unavyovipenda na niviache unavyovichukia. Shuraih asema, fa ahwajatni ila alkhutba, akanifanya nihitaji kutoa khutba. Bana si usiku wa khutba huu? Sema nikasimama na mimi nikamhimidi Mwenyezi Mungu, nikamsalia Mtume, amma baadu, napenda kadhaa kadhaa kadhaa, nachukia kadhaa kadhaa kadhaa. Asema kutoka siku hiyo hakuna hata jambo moja nalolichukia amelifanya, na ninayoyapenda alikuwa anayafanya. Miaka 20 tumekaa, hakuna mgogoro wote uliotokea kati yetu. Jambo hili je, lapatikana kwetu sisi? Usiku wa kwanza ukae na mwenzako, kila mmoja amueleze mwenzake anapenda nini. Sisi wanadamu tunatofautiana, hatuko sawa katika fikra zetu, hatuko sawa katika tunavyovipenda, katika muyulate zetu tunatofautiana. Ikiwa tunaungana katika baadhi ya vitu, basi pengine ni 40% peke yake, 60 tunatofautiana. Haiwezekani kuwa mimi napenda white basi na yeye pia atapenda white. Haiwezekani kuwa mimi kwa mfano napenda kinene na yeye atapenda kinene. Mimi nitapenda kinene, atapenda kilokonda. Lakini tatizo linakuja sasa unapolazimisha kile unachokipenda wewe watu wote wafuate hivyo. Kwa mimi nampenda mnene, basi na wewe pia ukioa tafuta mke mnene. Ama mimi napenda aliyekonda, wewe tafuta aliyekonda. Tuafika daraja mbaya zaidi na kuwatungia maulama aswa na kuwazulia urongo. Tasikia mtu anakuambia, bana Imam Suyuti anatunga kitabu chake amekiita ad-duraru ath-thamina fi tafdhili ath-thamina. Antaja fadhila ya kuwa mke mnene bana ndio bora na nini na dalili zake. Paka tunawatungia maulamasa. Kwa nini? Kwa sababu ni mimi kitu nakipenda, basi niko tayari kukitetea hata kwa hoja za urongo. Kwa hivyo kutafautiana kupo. Na maadamu kutafautiana kupo, kuna haja kila mmoja amueleze mwenzake anavyovipenda na anavyovichukia. Ndio muweze kuchungana, muishi vizuri. Maulama wasema mpaka kujuana kwa uzuri nyinyi ni kwa uchache miaka mitano. Miaka mitano ndio mtapata angalau kujuana kwa uzuri. Leo ndani ya mwaka wa kwanza watu washachana, walijuana saa ngapi? Kwa hivyo ni hatari. Tumefikia katika dhahiratu talaqi fi lailati alula. Nini sababu? Kwa nini talaka zimekithiri? Nini sababu? Nini linalochangia hili? Sababu kwa hakika ziko nyingi ndugu zangu, lakini kwa sababu ya wakati tutatafuta zile asbab raisia, zile za msingi ambazo kwamba ndio kubwa zaidi. Sababu ya kwanza na ambayo ndio muhimu ni adamu ta'hil, ni kutoandaliwa yule anayeoa ama yule anayeolewa, kutoandaliwa.
akabaki ni jahl, akawa hajui ahkamu za nikaha na ahkamu za talaka. Yuingia katika jambo kwa kufumba macho, halijui. Kosa. Kwa nini mambo yetu ya kidunia watu wajifunza mwanzo? Ukitaka kujua kuendesha gari utakwenda kwenye driving school. Wataka kutumia kompyuta utakwenda kuchukua makozi kwanza. Uchukue Microsoft Office, sijui usome nini, utasomea kwanza. Chochote unachotaka kukifanya utakisomea kwanza. Kwa nini swala la nikaha waingia moja kwa moja husomi? Zamani wazazi wakiwaandaa watoto, mama akimwandaa mtoto wake wa kike, baba akimwandaa mtoto wake wa kiume, akimjuza maisha ya ndoa namna yalivyo na kumuhimiza subra na tanazul na mengine, siku hizi hakuna. Mzazi hamuandai mwanawe, na akimwandaa muandaa makosa. Utapata mama anamwambia binti yake, sikiza mwanangu, kwanza kila Jumapili lazima muende out, hakuna kula nyumbani, darbush, utapikishwa pikishwa siku zote. Hebu niambie, mama amwambia binti yake maneno haya, amjenga ama avunja ndoa yake? Sasa taahila hakuna, haandaliwi, na akiandaliwa aandaliwa kimakosa. Kwa hivyo kuna haja mume kabla kuingia katika maisha ya ndoa na mke kabla kuingia katika maisha ya ndoa, kwanza aandaliwe, ajuzwe fikhu talak, ajuzwe na fikhu nikah, ajuzwe kuwa huyu anayekwenda kumuoa ama huyu anayekuja kukuoa ni mwanadamu kama wewe, hupata na hukosea, na huyu maumbile yake ni tofauti na maumbile yako namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ana jamaa zake, lazima uishi nao kwa namna hii. Haya ni mambo ambayo kwamba takikana wajuzwe kabla kuingia katika swala la ndoa. Tuangalie ni nchi ya Malaysia. Malaysia nisba percentage ya talaka ilikuwa iko juu sana. Alipoingia Mahathir, aliposhika waziri mkuu, kitu alichokifanya, aliweka sheria lazima ili uozwe ama upewe shahada ya ndoa lazima uje na kibali kinachojulisha kuwa umechukua daura kozi katika swala la ndoa, bila hivyo huozeshwi. Wakawa hawana budi watu waende wakasome kwa uchache wiki mbili kuhusu masala ya ndoa. Iliteremka nisba kutoka 30 sijui na 8 na 9 mpaka ikawa chini ya 20. Zikapungua talaka nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu wameandaliwa. Leo ikiwa mtu anakwenda angani asema kwa muda wa siku 8 mimi nataka kwenda angani, nimekaa miaka miwili nasomea swala la anga. Miaka miwili kwa sababu ya nini? Ya safari ya siku ngapi? Siku 8. Leo ndoa ambayo kwamba ni safari ya maisha yako yote mpaka kufariki, huna hata wiki mbili ya kujiandaa na kulisoma ile swala, waingia mzima mzima. Kwa hivyo kuna umuhimu wa taahili, kumuandaa mume, kumuandaa mke. Na hili ni swala ambalo kwamba tuliregesha kwa wasomi wetu, wazee wetu, viongozi wetu, watuandalie marakiz ambazo kwamba zitakuwa zinaandaa wanandoa, wapewe japo kozi ya wiki mbili tu ama mwezi mmoja kabla ya kuingia katika ndoa, litakhafifisha sana. Katika sababu ambazo kwamba vile vile zinachangia, ama tukiendelea na sababu hii hii, mara nyingi likifika katika swala la nikah, ikiwa mtu atafuatilia, basi kufuatilia kwake itakuwa ni katika swala la tendo la ndoa tu, hajui kufuatilia mengine. Yani atajifunza katika swala la tendo la ndoa tu, ile inajulikana kama fannu nahd. Na ikiwa atajifunza kidogo kwa mfano katika masala ya nikah, basi masala ya talak pengine hatosoma katika hikayat ambazo kwamba ni tarifa. Wanasema kuna bwana mmoja alikuwa hamu yake katika ulimwengu aweze kurusha ndege. Hii ndio hamu yake kubwa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mali, alikuwa na uwezo wa kifedha, lakini hajui kurusha ndege. Akapata habari kuwa kuna sehemu ndege zinakodishwa, pesa nazo atakodisha. Akapata habari kuwa kuna magazine
inafundisha namna ya kurusha ndege. Akafurahi sana. Mimi basi khalas sasa nitarusha ndege. Akaenda kanunua magazine akakodisha ndege, akaingia ndani, akafuatilia maelekezo, akaweza kuirusha ile ndege. Mashallah yuko angani ana furaha, kuna mwenye furaha kama yeye. Leo ninarusha ndege. Sasa tatizo linakuja hapa. Kama ilivyokuwa ada yetu wanadamu, kitu nakuwa na hamu nacho, lakini baada ya masaa mawili matatu shakichoka. Ashashiba sasa ataka kuteremka, ataka kutua. Atafanya nini? Amejua kuirusha ndege kwa kupitia magazine, sio? Amerudi mule mule kwenye magazine. Akifungua anaambiwa somo la kutua litakuwa katika toleo linalofuatia. Na ndio yuko juu angani maskini. Kitakachotokea nini? Chombo atakiangusha, ataimaliza na nafsi yake. Ndilo linalotokea. Hukusoma somo la talaka, umeingia katika ndoa. Ndipo pale mtu anakuja, ustadhi, lakini unajua mimi nilipoitamka nilitamka kwa hasira. Sheikh, talaka ya hasira yapita kwa madhehebu zote nne za Ahlus Sunnah. Ukija nitakwambia imepita tu moja kwa moja. Ulikuwa usome kwanza ujue ahkamu za talaka, ndio ukija ukitamka ujue unatamka nini. Lakini huku lisoma, unkwenda kusema ya kusema, kisha waje kutefuta makhraj. Makhraj ya nini na ushasema? Kwa nini utafuta kipenyeo na tayari wewe ushatamka? Kwa hivyo kuna dharura kusoma, kujua nikah na kujua vile vile talaka. Katika sababu zinazochangia talaka kukithiri ni su'ul ikhtiyar, chaguo baya. Tunafeli mara nyingi katika kuchagua. Ima mtu anarakiz katika swala la uzuri, ye hamu yake ni uzuri tu, kama wa sura wa umbo, ama naangalia swala la mali. Mashallah babake anazo bana, atarithi yule, kwa hivyo tutazila. Ama swala pengine la cheo, mara nyingi tunaangalia hivi, tunaghafilika na swala la dini, ambapo yote ya matatu, ingawa mtume ameyataja, tunkahul mar'atu li arba, li maliha, li jamaliha, wa li diniha, wa li nasabiha, ayataja mtume yote muhimu yatakikana, lakini la muhimu zaidi lipi? Haya yote matatu yaisha, uzuri haubaki daima, mali kuna kufilisika. Kama ni nasaba, nasaba iko sadini na maana gani? Lakini fadhfar bidhati dini taribati yadak. Ukishamchagua mwenye dini akiwa na mzuri, ni mzuri, hatofitinika na uzuri wake. Lakini umechukua uzuri hauna dini, utafitinika, atafitinika ama hatofitinika? Hana dhabit, hana mizani inomdhibiti katika sharia. Ni mzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu amempa umbo, lakini hakuna anayejiona kwa uzuri wake, hakuna mwenye ujubi kama yeye. Kama yule bwana mmoja asemekana alikuwa ni chongo, akaozeshwa, pewa mke, basi mke yule akawa na muudhi siku zote. Bano, ungekuwa na macho ukaona nyele zangu, ungekuwa na macho ukaona sura zangu, ungekuwa na macho. Ile bwana siku hiyo amechoka na maneno hayo, amwambia mke wangu, ungekuwa na uzuri huo, wafikiri wenye macho yao wangeniachia mimi kipofu. Anchoka maskini, amfitinika na uzuri wake kwa sababu ya kukosa dini. Kwa hivyo fadhfar bidhati din, unapokwenda kuchagua hakikisha kwanza unatanguliza nini? Dini. Angalia dini, sikwambii usiangalie uzuri, tafuta mzuri. Tafuta mwenye mali, tafuta mwenye nasaba nzuri, lakini kwanza tanguliza nini? Dini. Su'ul ikhtiyar, tunakosea. Na hapa ndio uamuzi ambao kwamba ni masiri katika maisha yako. Hakuna uamuzi mzito kama kuchagua mshirika wa maisha yako, kwa sababu unamchagua mzazi wa watoto wako, kwa sababu unamchagua mlezi wa wanao, kwa sababu unamchagua mwenzako ambaye kwamba utakwenda kuingia naye peponi, si hapa duniani tu. Mwenyezi Mungu asema udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi peke yenu, la wa azwajukum, nyinyi na wake zenu. Kwa hivyo unamchagua mwenzako ambaye kwamba utakuwa naye katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe makini sana katika hili. Tunafeli hapa, tunakwenda katika su'ul ikhtiyar.
katika sababu ambazo kwamba zinachangia kupatikana talaka kwa wingi ni matarajio makubwa ambayo kwamba yanakuwa kwa vijana wetu. Vijana wetu wanakuwa na matarajio makubwa sana kwa yule ambaye kwamba anakwenda kumuoa. Yani anakienda kuoa yeye ajua atampata Fatima binti Muhammad, eh? Ajua atapata mke kama Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Ndugu yangu, ukiwa wewe utaka mke kama Fatima, ni kwanza wewe uwe kama Ali. Ikiwa utaka mke kama Fatima, ni wewe kwanza uwe kama nani? Ali ibn Abi Talib. Huja kuwa kama Ali, utaka mke kama Fatima. Sasa tunakuwa na matarajio makubwa, atakuwa hivi, atakuwa vile, ambapo pengine yale uliokuwa nayo kichwani kwake yeye wewe huna hata mawili labda. Kuna bwana mmoja alikuja kwa shekhe aitwa Abu Aziza, ana ombi lake, ataka kutafutiwa mke. Basi akamwandikia barua Abu Aziza, moja katika shuara ameweka katika biati, akasema: ba'atha mru'un li abi aziza tamratan bi risalatin yubki wa yudhiku ma biha fiha yaqulu uridu minka sabiyatan hasna'a ma'rufun ladaykum asluha wa afifatan wa latifatan wa karimatan wa razinatan fi aqliha qad ahrazat fil ilmi ghayra shahadatin wa 'ala an-nisa turran tafuku bi fadliha wa uridu an takuna muti'atan amri fatatba'uni wa tahjuru ahlaha wa uridu an takuna dhat malin wafirin fatu'tihi min ba'di an-nikahi li ba'liha. Sikiza sifa hizo zilivyopangwa katika listi. Asema ataka sabia kwanza, asiwe mkubwa, msichana, msichana hasna amzuri, maarufun ladaykum asluha, liangalie swala la nasaba liwe like sawa sawa, alafu awe latifa, awe karima, awe halima, mkarimu, mpole, razina tamfi akliha, mwenye akili nzuri kali, tena kad ahrazat fil ilmi ghaira shahadatin, katika elimu ana shahada zaidi ya moja, huyo amesoma pengine mpaka PhD huko ama profesa aswa. Asema wa ala nisa turran tafuku bifadliha, awe mbora kuliko wanawake wote. Haya yote sahali hayo, sikiza linalokuja. Asema wa uridu minha an takuna muti'atan amri, nataka nitii amri yangu, fatatba'uni anifuate mimi, watahjuru ahlaha, awagure watu wake. Amfundisha na qat'u rahim, eh? Amfundisha na kukata kizazi. Asema wa uridu an takuna dhata malin wafiri, nataka awe mwenye pesa. Nataka Saida Khadija huyu, nataka awe mwenye pesa nyingi sana. Ehe. Asema fatu'tihi min ba'di nikahi li ba'liha, ampe mume wake baada nikaha. Shekhe, wataka mke, wataka ATM machine. Sifa nyingi amezipanga Shekhe. Baada kuzisoma Abu Aziza zile sifa, akamjibu kwa beti mbili tu, akamwambia: wafa kitabuka sayyidi faqara'tuhu wa 'araftu hatika al-matalib kulliha law kuntu aqdiru an ara man tashtahi talaqtu umma azizatin wa akhadtuha. Asema imefika barua yenu, nimeziona sifa unazozitaka kwa huyo mke, lakini kama naweza kumpata nitampata talaka Umu Aziza, ni muoe mimi huyo mke, sitakuachia wewe. Tunakuwa na matarajio makubwa, ambapo wale ni wanadamu kama sisi, kama vile sisi tuna mapungufu. Na hapa tunakuja katika nukta nyingine, kukosekana subira katika swala la ndoa. Tunakosa subira, tunakuwa wepesi sana katika kuchukua karari, haswa wakati wa hasira. Wakati uko katika hasira usichukue uamuzi. Tunakosa kitu kinaitwa tanazul. Mara nyingine lazima uachilie, lazima uwe mwepesi, lazima baadhi ya mambo uyakubali hata kama uko katika haki. Huyo mtu, kila mmoja ikiwa atashikilia lake kwa kila mawkif, tutakwenda wapi? Yeye avute kwake, mimi mvute kwangu. Kwa kila jambo ambalo kwamba tutatofautiana, kutaenda kweli? Ama ikiwa umekosewa mara moja, ushakuwa mkali, wataka kutoa talaka. Hali hivyo, mahakadha turadul ibilu ya Saad, lazima kupatikane subra katika swala la ndoa. Kukosekana subra,
kumevunja majumba mingi sana. Ukishajua yeye ni mwanadamu kama wewe na anakosea, kwanza lazima ujipambe na kitu kinaitwa iltimasul maadhir, kupeana udhuru. Kuko pengine ametokewa na hili, pengine ametokewa na lile. Sisi moja kwa moja tunakwenda katika suudhani, dhana mbovu. Moja anaeleza kisa chake, asema mke wangu alikuwa hasikizi maneno yangu. Mke wangu hasikizi maneno yangu. Asema nikatoka nikaenda kwa daktari kumshauri. Asema yule daktari akaniambia, ukienda leo nyumbani, kaa mbali na mkeo kwa hatua kumi, alafu umwambie mke wangu nipikie chakula kadhaa. Ile bwana akienda nyumbani akafanya hivyo, akakaa mbali kwa hatua kumi, akamwambia mke wangu nipikie chakula kadhaa kama kawaida, jeuri hanijibu. Akapiga tena hatua nyingine mbili, mke wangu nipikie chakula kadhaa, hajajibiwa, kimya. Mpaka anafika kwake yule, ampiga hatua mbili, akapiga mbili zingine, mbili zile kumi mara tano zikawa hatua, amepiga hatua mara tano. Mwisho anafika kwake, mke wangu nipikie chakula kadhaa. Mke amwambia, mume wangu, kwa mara ya tano sasa nakwambia sawa. Kumbe mke yajibu mara zote zile, mume masikio yake mazito, hasikii. Kosa liko kwake, tayari ashamtuhumu mke wake kibri, tayari ashamtuhumu mke wake jeuri, na kosa liko kwake yeye. Angekuwa ametafuta udhuru na mapema, lisingetokea hilo. Iltimasul maadhir. Unampa udhuru kwa sababu hujui nini kimemfikia. Pengine mara nyingine inakuwa ni kosa kweli amekosea, lakini hujui mpatwa na nini. Pengine kuna jambo limemkumba. Katika visa vya kuchekesha lakini vina ibra, wanasema safari moja mbao ili uambia msumari umenipasua. Mbao ili uambia msumari umenipasua. Ule msumari ukaambia mbao, shekhe, ungeona pigo lile nitelemkia kichwani, ungenipa udhuru. Ukiona nyundo ikinipiga, ungeiona ile nyundo ikinipiga, ungenipa udhuru. Naam, umpasuka, lakini mimi huku nilikuwa napigwa kwenye kichwa. Sasa mara nyingine ukijua yaliyomfikia mwenzako utampa udhuru, lakini mara moja kwa moja unakwenda kutuhumu tu wewe. Iltimasul maadhir, muhimu sana. Kupatikane tanazul. Mara nyingine liacha jambo, hata kama unajua uko kwenye haki, kubali, hautopungukiwa na chochote. Mara nyingine hata kama uko katika haki, jambo achana nalo kwa sababu ya maslaha ya ndoa, usiharibike jambo pale. Liache lipite tu hivi hivi, utopungukiwa na chochote. Vile vile kuna kusema sorry. Haya maneno nafikiri hata watoto wadogo ufundishwa kutoka nasari, eh? Magic words. Sio maneno yake. Anaambiwa sema sijui sorry, thank you, please, excuse me. Sindo maneno ufundishwa watoto kutoka nasari. Yale watakikana uyatumie zaidi katika maisha ya ndoa, wala utohasirika. Mwingine akwambia, bana mimi mwanamume bana nseme sorry. Mambo gani ya? Nani alikwambia mwanamume hafai kusema sorry? Kuna mzee mmoja, mtoto wake amekuja, amwambia baba mimi nataka kuoa. Yule baba akamwambia sema sorry. Akamwambia nakwambia nataka kuoa. Baba amwambia sema sorry. Sasa mtoto ashangaa, nini ilaka, nini mafungamano kati ya kuoa na sorry na kusema sorry? Kijana amregelea mara tatu, baba nataka kuoa. Baba amwambia sema sorry. Kijana kaona nifupishe mambo, wacha niseme tu yaishe. Amwambia sorry. Akamwambia sasa mwanangu, ushakuwa tayari kuoa. Ukifika kiwango cha kusema sorry bila kujua hata kosa lako, ah, basi wewe tayari ushafika kuoa. Yaani mara nyingine inabidi tu wewe, wewe si mkosa wala hujui kosa, lakini sema tu sorry, mambo yaende.
lakini ikiwa utakaa wewe kufanya hisabu tu kwa kila jambo, ndipo pale majumba yetu ya ndoa yamegeuka badili kuwa ni majumba ya mawadda na mahaba, yamekuwa ni mahakama. Mtu unaingia ni waziri, unatoka ni amiri, ni kesi tu. Ukiwa ndani ya nyumba wewe bana, hukuk na wajibati zangu, mimi nina haki, kuna wajibu lazima unifanyie. Sheikh, nyumba ya ndoa sio nyumba ya hukuki na wajibati, ni nyumba ya mawadda na rahma. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kutika na rahma na mapenzi. Wewe ni mahesabu tu, na kila mawkif inayotokea wewe utaka kuishughulikia. Kuna mengine yafumbie macho. Mzee mmoja kijana wake baada ya kuoa siku ya pili amemwendea nyumbani, amwambia mwanangu leta raba na kalamu na karatasi. Kijana shangaa, kuna mafungamano gani kati ya unkuja kunitembelea baada ya kuoa aniambia raba na kalamu na karatasi, sina ndani ya nyumba. Amwambia nenda kanunue. Kijana anaenda kununua na kuja nazo. Baba amwambia andika. Kijana amwambia niandike nini baba? Amwambia andika tu wewe. Niandike nini? Andika chochote. Kijana anaandika. Baba anamwambia futa. Hata haja ya soma, futa. Kijana anafuta. Andika tena. Futa, andika, futa. Ikakaririka mara kadhaa. Kijana shangaa. Anaambia niandike, wala hayasomi niloandika. Baba hebu niambie, wataka kufika wapi? Nifupishie safari hii ama nifupishie haya masala. Nini hikma yako? Amwambia mwanangu, maisha ya ndoa yahitaji raba, yahitaji kifutio. Maisha ya ndoa yahitaji ukisema kuwa kila kosa atakalolifanya mwenzako utakuwa unalisajili katika safu yako, katika peji yako, peji ile itajaa uchafu, utajaza chuki na mapema, hamtoweza kuendelea na maisha kama yale. Lakini kuna mambo utakana uyafute fute, uyapitishe pitishe tu. Kwa hivyo kutakikana tanazul, baadhi ya mambo uyafumbie macho. Mwingine akwambia lakini bana mimi na mume bana, lazima bana kilima changu ndo kiende. Wengine wanatumia kiwama kwa maana ya makosa. Mwambia Mwenyezi Mungu asema ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa. Qawwamuna nini? Hajui qawwamuna nini. Hajui qawwamuna miguvu pengine. Qawwamuna pengine ni kupiga. Hakuna mwenye kiwa ni nguvu, basi hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna shujaa zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali asema kuna idha hamia alwatis ihtamaina bi rasulillah. Vito vilikuwa vikipamba moto tukikaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukijikinga kwake. Lakini pamoja na nguvu zote zilizokuwa nazo hakupiga mke wake hata siku moja Rasulullah. Sasa wewe mafumi hiyo ya kuwa uume ni nguvu na kupiga umetoa wapi? Kiwama na ama anaki ni shajaa, lakini katika kuendesha, katika kumchunga, katika kumhifadhi yule mkeo, sio katika kumpiga, katika kulipeleka ama kuipeleka nyumba ile ya ndoa. Utakuwa na infaq, unatoa kwa ajili ya chakula na mahitaji ya nyumbani, utamhifadhi asipatwe na baya lolote, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rifqan bil qawarir. Mtume hao wanawake amewafaridanisha na chupa ya kigai, kwa sababu ile ikianguka kidogo inavunjika. Ndivyo walivyo wanawake, watekanoa wahifadhiwe, wabebwe kwa uzuri. Hii ndo maana ya shajaa, hii ndo maana ya kiwama. Kiwama haimaanishi wewe kila mara lazima wewe lako ndo nisikizwe, kwa na yeye hana haki. Ile nyumba simeshirikiana, innaman nisa'u shaqa'iqu rijal. Kuna kushauriana, kuna kujadiliana, muko katika nyumba moja, mkiishi chini ya madhalla na mavuli wa mahaba, lazima mshauriane. Hata kama mara nyingine utakuwa unamkhalifu, lakini haina maana kama vile wanavyosema baadhi ya kuambia bana, Mtume anasema shawiruhunna wa khalifuhunna bana, washaurini na muwakhalifu, msiwafuate hata siku moja wanawake. Hakuna kwanza. Imam Nawawi anasema hii si hadithi, maudhui kabisa katika majmu. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam mara ngapi anawashauri wake zake na anawafuata? Katika sulhul Hudaybia, si alimshauri Ummu Salama? Na kwa kufuata ushauri wake masahaba wote wakafanya alichokuwa kitaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shawiruhunna wa khalifuhunna itoka wapi? Katika sababu ambazo kwamba zinachangia vile vile kukithiri talaka ni kukosekana mawadda na mahaba katika nyumba za ndoa.
kuna kitu wanakiita talaka atifi, talaka ya kimapenzi. Yani mtu waza kuishi na mke wake ndani ya nyumba, lakini kama walioachana ni hajamtamkia neno la talaka, lakini vile wanavyoishi kama walotalikiana hakuna mawadda kabisa na mapenzi. Na mtu ukimwambia bana mke wako utakao mpende, umwambie maneno mazuri, umpe nyama ulimi, akwambia bana acha mambo ya kimagharibi hayo. Na nakwambia mambo ya kimagharibi, si ya kimagharibi wala kimashariki bana, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ndivyo alivyokuwa akiwapa maneno mazuri wake zake sallallahu alaihi wasallam, anatangaza mahaba Saida Aisha mbele ya maswahaba. Man ahabbu an-nasi ilay? Amr ibn al-As na muuliza, nani unayempenda zaidi? Amwambia Aisha. Anamtaja mke wake. Hebu tasawar, hii habari inamfikia mama yetu Aisha radhiallahu anha, anaambiwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ankutaja kule kwa kupenda zaidi. Atakuwa na furaha kiasi gani mama yetu? Sasa umagharibi ama sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sisi hata maneno mazuri hatujui kutamka. Tukitamka ni maneno mabaya, ni maneno ya kuchukiza, ni maneno badili ya kujenga mahaba, ni maneno ya kuvunja mahaba. Mtu mke wake anachomeka jikoni, alikuwa anampikia yeye, anakuja mume wangu mimi nimechomeka, badili ampe maneno mazuri kumsahauzisha ililompata, ule uchungu uondoke, anamzidishia uchungu, amwambia na bado huu ni moto wa dunia, kuna na waakhira wakusubiri. Kuna mawadda kweli katika nyumba kama hii? Na bado kuna moto wa jahannam huko wakusubiri. Badili ya kumpa maneno mazuri, mwambie moto unkutamani ukaona ukuonje. Utakasirika nini? Mkono wako mzuri laini mpaka moto wenyewe wataka kugusa. Utamsahuzisha alam machungu, utajenga ile mawadda na mahabba. Mwanamke namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa anapenda kwa kusikia, na hii ni nukta ambayo kwamba ni muhimu vile vile. Kukosekana ilmu ya kujua tofauti za kimaumbile kati ya mwanamume na mwanamke. Lau kila mmoja atajua maumbile mwenzake, tapunguza sana nisba ya talaka. Mwanamke Mwenyezi Mungu amemuumba apenda kwa kusikia, na mwanamume kinyume apenda kwa kuona. Mwanamume atakavaliwe nguo nzuri, apambiwe. Sasa yote yanakosekana, wake zetu hawajipambi mpaka wakienda harusini. Hakuna siku lillahi aseme mimi naenda saluni leo nampambia mume wangu. Ah, mpaka kuwe na harusi. Mume atakwenda kazini, akirudi mwanamke yuko na dera hilo hilo kutoka mchana, yeye ndo kufua nalo, ndo kupika nalo, anuka harufu ya jiko. Anakuja anamuona katika hai ana shakli mbaya. Na kinyume, mke anapenda kwa kusikia, mpe maneno mazuri. Moja katika wafalme alikuwa na waziri wake na mke mwenye mwili mzuri sana. Akashangaa, mimi mfalme kila kitu kiko, kama matunda ama nyama nyumbani ziko, mbona mke wangu mimi hapati mwili mzuri? Akamwita yule waziri wake akamwambia, mbona mke wako ana mwili mzuri? Waziri akamwambia, nampa nyama ya ulimi. Basi mfalme aliamrisha kuchinjwe ng'ombe 100 shaka, kuliwe ulimi tu nyumbani, hakuna kitu kingine. Baada ya muda mke yuko vile vile hajatia mwili. Amwita waziri wake, mwambie nifanye stizai, sio? Nikula ulimi mwezi mzima huyu hakutia mwili, hata kilo moja hajaongeza. Amwambie nyama ulimi, yani maneno matamu bwana. Mpe maneno mazuri. Badili kumtupia maneno ya kumvunja moyo na ya kumuudhi, mpe maneno ambayo kwamba yatamvutia, yatamjaza mahaba. Hii ni moja katika tofauti za kimaumbile kati ya mwanamume na mwanamke. Vile vile katika tofauti za kimaumbile, kwa mwanamke anatanguliza atifa, emotion. Yeye ana badili ya kutanguliza akili. Mwanamume anatanguliza nini? Akili na hazm. Mwanamke anatanguliza atifa. Yaani kwa mfano, anaweza kuja mke wako akwambia, mume wangu naona mlango mzuri wauzwa kule, mlango wa kioo, nataka tuweke pale nyumbani mlango wa mbele. Mlango wa mbele uweke mlango wa kioo shehe. Wao chuma wenyewe washughulikiwa. Wenda ukaweke wa kioo. Maskini ampenda. Lakini kiakili na kiusalama si sawa.
utanikataa hilo jambo. Lakini anapokuja na fikra kama hiyo, badili ya kumrukia na kumkaribia, mweleze kwa uzuri, oh mashallah mlango mzuri na nini, lakini hautufai kwa sababu ya sababu za kiusalama. Kwa upole tu unkuja nyumbani ambadilisha namna ya kuweka makochi, anweka kwa namna ambayo kwamba ameiona ni nzuri, wewe umeiona si nzuri, ama pengine za kusababisha matatizo, mweleze kwa makini, mashallah umepanga vizuri, lakini hii inaweza kuleta sababu tatizo kadhaa na kadhaa. Kwa upole tu, sio ingia wewe kukaribia moja kwa moja tu na kumtolea maneno makali. Kwa hivyo mwanamke anatanguliza atifu, anaweza kuibiwa hapa nje ya msikiti. Mwizi akishikwa pale mbele anapigwa, anaambia msameheni, mwateni, na aloibiwa yeye. Atifa. Katika tofauti za kimaumbile kati ya mwanamume na mwanamke, maulama wa ilmu nafsi wanasema mwanamke akili yake ni dawarani, iko mzunguko hivi, anafikiria kimzunguko. Yaani anaweza kufanya mambo 10, 20, 30 kwa wakati mmoja. Hilo analiweza mwanamke. Mwenyezi Mungu ndipo alipomuumba. Mimi na wewe hatuliwezi. Sisi ni kufanya jambo moja, umalize uingie la pili. Huwezi kufanya hata mawili kwa wakati mmoja. Chaona tofauti? Mwanamke yuko katika TV anaangalia kipindi cha Kituruki. Wakati huo huo yuko kwenye simu anachati kwenye WhatsApp. Wakati huo huo ana mtoto pengine ambadilisha pampers. Wakati huo huo sufuria iko jikoni yuapika. Yaani mambo 10 wakati mmoja aweza kuyafanya. Sisi wanaume hatuwezi. Unafanya jambo moja kwa itikani na uzuri alafu ndio unaenda mbele. Sasa unapokosa kujua maumbile mwenzako, hapa ndio inaleta shida. Amekuja mke anamuona mwanamume kwa mfano, anaangalia habari. Anakuja anamzungumzisha. Yashakuwa mambo mawili eh? Akili iko katika kuangalia habari huku anazungumzishwa na mke wake. Hayawezi. Hayo mambo mawili kuyafanya kwa wakati mmoja. Mwanamume ashakuwa mkali. Mwanamke mkorofi wewe. Hunioni naangalia habari. Paka uje unisumbue. Ambapo yeye kimaumbile mwanamke yuweza, amefanya vile anavyofanya yeye daima. Lakini angejua kuwa mume wake hawezi, asingemzungumzisha wakati huo. Angemwacha paka amalize kuangalia habari. Na mume angejua kuwa mke wake yuweza kuyafanya, angelifahamu. Akamwambia nisubiri nimalize alafu tutazungumza. Kuna haja kila mmoja kujua maumbile ya mwenzake. Vile vile katika sababu ambazo kwamba zachangia sana katika kukithiri talaka, na haswa kwa huku kwetu, ni sababu ya umbali. Mume anaoa, anaenda zake Qatar, anaenda zake Saudia, anapotea miaka, yeye yuko mbali, mke yuko mbali. Mke mwanadamu anahisia, atamani, ataka mtu ambaye kwamba atakuwa karibu na yeye, anamhami, anayemkidhia haja zake za kimwili. Uko mbali kwa miaka wala hutambui. Hili linachangia mtu anashindwa kuvumilia. Ikiwa wajua kwa mfano kwa wewe bado hujastakiri kimaisha, bado unahitajia kwenda nje kufanya kazi, fanya kile kiwango ambacho kwamba utakifanya alafu njoo uoe, ama mchukue nenda naye. Lakini umemwoa, umemwacha, umekwenda, si fikra. Na hapa kwetu majumba mingi yamevunjika kwa kupitia hilo. Na nyumba isipovunjika, basi kuna kuwa na maasi ya mingi yanafanyika. Mke anaenda kinyume na ndoa kwa sababu ana hisia ataka kutimiziwa. Inabidi afanye khiana, aende katafute wa kulala naye. Sasa ima habari zitamfikia mume kule, talaka inatoka, hazikumfikia, lakini huku kuna maasi ambayo kwamba yaendelea, na jambo halifichiki daima, litakuja litafichuka siku kufichuka. Kwa hivyo bu'd, kuwa mbali mume na mke, ili linaathiri sana. Hakuna dharura, imebidi usafiri, safiri kiasi lakini kisipite miezi minne. Sayyidatuna Hafsa alipoulizwa na babake Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, ambaye mwanamke anaweza kuvumilia paka kiwango gani? Amwambia miezi minne. Wao kwenda miaka minne Saudia, mke huko umemwacha.
kutakalika kweli. Hili nalo linachangia. Kuna na hili balaa liloingia katika jamii zote, mitandao ya kijamii. 20% ya talaka zasababishwa na mitandao ya kijamii. Facebook, WhatsApp, Instagram na mengineyo. Mtu anaingia katika mtandao wa kijamii anamuona mke wake bila hijabu. Shekhe, nikuaje? Wajengika katika mtandao wa kijamii. Kunaanza mvurugano, kunaachwa. Ama huyu ameshika simu anaona message kwenye WhatsApp. Mume wangu anatumiwa sijui na mwanamke fulani message za mahaba na nini. Inapelekea katika nini? Naam, mitandao ya kijamii ni kitu kizuri. Kama si mitandao ya kijamii kusingekuwa na live ya darasa hapa. Pengine watu mashallah wanastafidi huko walipo sehemu mbalimbali. Lakini ni silahun dhu haddain, silaha yenye pande mbili. Inaweza kutumika kwa njia nzuri ikanufaisha, na vile vile inaweza kutumika kwa njia mbaya ikadhuru, na linasafi yatumika zaidi katika njia mbaya. Hili nalo ni sababu. Katika sababu ambazo kwamba vile vile zachangia talaka kukithiri, ni sababu ya kukosekana insijamu. Mwanamume ni jins na mwanamke ni jins. Moja katika maulama asema mwanamume ni jins na mwanamke ni jins. Ni jinsia. Ni neno lenye harufu tatu, jim na nun na sin. Sasa ima nyinyi wawili mutaligeuza liwe nasji, mushikamane kwa uzuri mupendane, ama mutaligeuza liwe sijin, muishi kama muko kwenye jela. Harufu zile zile tatu. Na mbaya zaidi pengine muligeuze liwe najis, iwe maisha sasa hayana raha yoyote. Kukosekana nini? Insijam. Insijam ni kupatikane takamul, kukamilishana. Lile lilopungua kwangu nilipate kwa mwenzangu, na lilopungua kwake lipatikane kwangu. Baadhi ya mambo nikubali kurudi nyuma kwa ajili yake, na baadhi ya mambo akubali kurudi nyuma kwa ajili yangu. Ingawa napenda chakula fulani, lakini kwa kuwa yeye hakipendi, basi mimi niko siku nyingine nitakubali kisipikwe kwa sababu yake yeye. Kufahamiana, kuenda kwa pamoja, hii ndio insijam. Insijam inakosekana, connection inakosekana kati ya wanandoa mara nyingi sana. Ikishakosekana connection kati ya wanandoa, inapelekea kutokuwa wawazi. Pengine mtu ameona kosa kwa mwenzake, badili mueleze kwa uzuri, walitatue pengine kwa maneno mawili matatu. Yeye analificha ndani mwake, linamla polepole, mwisho shetani anamuingia, anampandisha pressure, damu inawaka moto, inapelekea kufika kwenye talaka. Kwa hivyo insijam ni kitu muhimu sana. Insijam ndo yaleta mawadda na rahma. Insijam ndo yaleta mahabba. Kuwa mwazi na mwenzako, mpende, mjali, mpe ihtimam, muhisishe kuwa wamjali na wamtanguliza. Fika daraja hata uitwe mwandazimu katika mahaba. Wacha watu wakuseme, kuwa mfanywa mtumwa na mfanywa mtumwa na mkeo, kuwa yule amekuwa mkononi haoni hasikii. Madamu uko katika njia ya sawa na njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusemwa lazima usemwe. Hakuna mtu atasalimika na kusemwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alisemwa, mimi na wewe nani tusisemwe? Law sahiba al-insanu Jibrila lam yaslam al-mar'u min qala wa min qila. Hata ukawa rafiki yake Jibril utasemwa tu. Waseme lakini wewe unajenga nyumba yako ya ndoa. Waseme lakini wewe mambo yako yanakwenda kisawa sawa.
Na hapa kuna tatizo lengine ambalo kwamba linasababisha vile vile kuvunjika ndoa na kukithiri talaka, wazazi kuingilia maisha ya ndoa. Na mzazi mtu mzima wewe una haki ya kumuongoza kama ni binti yako, ni kijana wako, lakini tafasil za maisha yao usiziingilie. Wataka kujua mpaka watoka saa ngapi, wanaingia saa ngapi, wankula nini, si ndivyo walivyo, hasa wazazi wa kike. Ataka kujua kila hatua ya binti yake na mume wake, ataka kuwaendesha, pengine wako miji tofauti, pengine wako nchi tofauti, lakini ataka kujua kila jambo. Usimjuze uone kiyama kama kisimami. Wewe ushamtoa kijana wako, ushamtoa binti yako, mwache, mwache ishi maisha yake, wache waangalie namna atakavyopelekana, lakini wataka kumpangia kila jambo. Haitoshi kumwendesha yeye, umwendeshe na yule alimuoa. Sasa ameoa ama ameolewa. Tatizo hili lipo sana. Wazazi, mimfadhilikum, wazazi, wacheni vijana, wacheni banati waishi katika maisha yao ambayo kwamba wayapenda. Waelekezeni wasifanye jambo la haramu, wasifanye jambo la sawa, lakini wacheni waishi maisha yao. Majumba mingi yanavunjika kwa kuingiliwa na wazazi. Wallahi, majumba mingi sana yanavunjika kwa sababu ya mzazi. Tena nakwambia wazi, ikiwa hutofanya hivi, mwache binti yangu, mregeshe nyumbani, sijashindwa kumlea. Kwa nilipokuja kumchukua nilikwambia unashindwa kumlea? Najua hujashindwa kumlea, na wakati wote akirudi akaribishwa ni kwao. Lakini kwa nini wataka kunipangia maisha yangu mimi? Kwa hivyo hili nalo ni tatizo, na ni tatizo sugu sana. Nimalizie kwa sababu wakati umeenda sana. Kosa kupatikana ni jambo la kawaida, lazima mtu atakosea. Lakini mtu anapokosea anaelekezwa kwa lutfu na upole. Na kila kitu kina solution yake, kina hali yake. Hakuna kitu ambacho kwamba hakina hali. Mke wako hajui kwa mfano kusoma, fundishe kusoma. Badili kuwa mkali ama utoe talaka, wewe hujui kusoma, rudi kwako. Mke wako hajui kupika, fundishe kupika. Mpeleke kwa khale yake, mpeleke kwa mamake, aende kafundishwe kupika. Kuna paka skuli za kufundisha kupika, mpeleke. Lakini utoe talaka kwa sababu hajui kupika. Mmoja mke wake alikuwa hajui kupika, akaamua mpigilize kwa maneno. Akaenda akachukua karatasi, akaandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu apenda mmoja wenu akifanya jambo alifanya kwa itqani, alifanya kwa uzuri. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika kwenye karatasi, akaenda kaibandika kwenye friji jikoni. Anampigilisha yule mke wake, ukipika pika kisawa sawa bana, wacha kutupikia mashendea. Akaenda kaibandika jikoni kwenye friji. Basi mke alipokuja akaiona ile karatasi, alibambua kwenye jiko ama kwenye friji jikoni, akaenda chumbani akaibandika kwenye kitanda. Wataka itkani huko, kule hujafanya itkani bana. Mwenyezi Mungu azihifadhi nyumba zetu. Azihifadhi ndoa zetu. Azijalie nyumba za ndoa ni nyumba za mawadda na mahabba. Na wale viongozi wetu na wazee wetu na maulama wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie waweze kutokea marakiz za kuandaa wana ndoa kabla kuingia katika swala la ndoa. Khotul imani wal Islam, ikiwa nimepata ni kwa taufika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni matunda mashaka zetu. Ikiwa nimekosea, basi mwalimu wangu, ustadhi wangu, Ustadh Badru yuko hapa ataweka sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla
فيتبعون أحسنه صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين